Na Mariam. Umri ni kati ya miaka 14, 19, 20, 21. Tungependa kueleza wananchi wa Msambweni na wafanyabiashara kwamba sisi tuko dhabiti kuimarisha usalama wao. Vijana wenye wanatatiza ama wanaleta vurugu katika mji wetu hatutaruhusu. Maofisa wetu wote wako chini kila mahali kuhakikisha kwamba wamefagia hawa vijana wote. Na baadhi ya hizo vifaa ni hizi zenye walipatikana nazo, zenye wanakatakata watu. Kuna mmoja mwenye alipelekwa hospitali ya Msambweni Rivaro, lakini ako kwa hali nzuri, lakini alikatakatwa mara tatu.